mimi nasikia kunyenyekea zaidi, ninasikia kwamba naweza nikafurahia Bwana. Kwa hivyo Bwana wetu awabariki tunapoenda kusikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Niseme ya kwamba niko na mke wangu hapa, tuko na watoto wetu. Kwa hivyo ningeomba mke wangu akasalimie, akasimame, akasalimia kanisa katika jina la Yesu. Yesu asifiwe kanisa. Amen. Amen. Waefeso 1 mstari wake wa 15 kumalizia. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tukae kama watu hao wa Efeso, ya kwamba kuna mambo ambayo hata kama tunayapenda, hata kama tunayapenda, hata kama tunayapenda sana, hata kama tuliarishi ya kwamba hatuyawezi bila haya, kuna mambo ambayo yatasahaulika. Tutalilia mioyo yetu mbele za Bwana, tulete nafsi zetu mbele za Bwana, tuambie Bwana ya kwamba tumekuta, hata kama hatuna fedha kwa mfuko, hata kama imani yetu iko chini, sisi Bwana tutakutumikia kwa mioyo yetu. Nikajifundisha ya kwamba vile nilikuwa ninafanya, ninafaa nibadilishe. Kama wokovu wangu haukuwa umekamilika, kama there was a coma in my salvation, nita make sure ya kwamba tia zangu ni mzuri. Ni kwa sababu kuna lako tutaingia, kuna mambo ambayo hayatapita lile lako, kuna mambo ambayo hatutaingia nayo katika mji ule. Maandiko yanasema ya kwamba mji ule mtakatifu, mji ule umeepeshwa. Na majirani na marafiki ni mzuri, lakini ninataka nikukumbushe ya kwamba kuna lango tutaingia. Praise the name of the Lord. Kuna lango litaingiliwa, kuna lango litaingiliwa na watakatifu, kuna lango litaingiliwa na wao wamekubalika mbele za Bwana. Je, imani yako itakuruhusu uingie? Ninawaombea macho yenu yenu yakafunguke, muone utukufu. Kuna utukufu ambao macho ya kawaida hayataona, utukufu ambao Mungu amewekea kanisa. Ni kwa sababu macho ya kawaida kuna mambo ambayo haitayaona. Kuna watu wanatafuta kazi kwa macho ya kawaida, kuna watu wanatafuta familia kama wanalika kwa macho ya kawaida, haunaweza ukaona kutoolewa, lakini kwa macho ya ndani mtataka nikwambia kwamba kuna utukufu. In the name, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Yes. Amen. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bamba wa utukufu, awape nini roho ya hekima. Hallelujah. Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo. Hallelujah. Amen. Kuna utajiri, kuna utajiri. Na wewe ambao unapata vita kidogo, unasema ya kwamba hiyo kanisa hawataniona tena, umetega msingi wa nani? Lazima wapendwa tusimame, tusimame katika nafasi zetu, tusimame katika msingi wa Kristo. Kunazo funguo mali sikiti mwanae mtakatifu 16 mstari wake 18. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kushimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo funga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen. Amen. Wapendwa, tumetengwa juu ya misingi ya mitume. Yes. Tumetengwa katika misingi ya manabii. Maandiko yanasema ya kwamba tutafanya mambo makubwa hata kushinda vile Petro alivyofanya. Yes.
ni kanisa ambalo ni takatifu. Kuna level, kuna higher rooms, kuna mahali ambapo watu wa Mungu wakahitaji kuingia, na hawataingia bila funguo. Chochote ambacho utakifungua mbinguni, chochote utakifungua katika ulimwengu, hata mbinguni kitafunguliwa. Chochote utakifunga katika dunia, hata mbinguni kitafungwa. Naomba tukasimame. Naomba tukasimame. Tunasema ni asante mara tena. Asante ni kwa sababu ya wokovu wa udada wetu. Bwana tunaomba ukamdumishe. Tunaomba ukashikilie wokovu wake katika jina la Yesu. Yeye ni kiumbe mpya. Amepokea wokovu katika jina la Yesu. In Jesus name. Yako jua akiingia hapa sasa yeye ni mase mwingine mase wa Yesu mshangilie Yesu ni kwa sababu hata mbinguni inajulikana ya kwamba kuna mmoja ambaye amepokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I was preaching about the salvation ni kwa sababu wokovu ndio kitu ya kwanza ambao unastahili kufanya kuwahubiria watu kuwajulisha Yesu. God bless you so much.